extracción hasta acá la putai, pesa cuantía el danganito, que es esta sheria. Alasa ni kuwa, mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu, katika Nairobi CBD. Kwa jambo la Nairobi, mshirikiana na imini ambako mbele ya mahakama, tuliweza kudai 4,000 ni kutoka kwa sera Samaki Kivuka. Papa alikuwa ameelekeza pikipiki yake nambari ya usajili ni KMEJ 344S, aina ya boxer blue in color, ukiwa na nia ya kuiba. Kweli ama si kweli? Si kweli. Shtaka la pili, mshtakiwa na shtaka la kujifanya afisa wa polisi kinyume cha sheria. Maelezo ni kuwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu katika Nairobi CBD, jimbo la Nairobi, mshirikiana na mwingine ambaye ashafikishwa mbele ya mahakama, uliweza kujifanya kuwa ni afisa wa polisi ambaye umesajiliwa na National Police Service, na hivyo ukaweza kumkamata ama kutaka kumkamata Cyrus Mwangi Kibuba. Ni kweli ama si kweli? Si kweli. Shtaka la tatu, umeshtakiwa na shtaka la kupatikana na mali ya serikali kinyume cha sheria. Maelezo ni kuwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu katika Nairobi CBD ambayo iko jimbo la Nairobi, shikana na wengine ambao washafikisha mbele ya mahakama, iliweza kupatikana na mali ya serikali ambayo ni pingu zenye hazikuwa na serial number na ambazo zilikuwa zimedhaniwa kuwa zilikuwa zimeibwa ama ulikuwa umezipata kwa njia ambayo si halali. Ni kweli ama si kweli? Your Honor, in the matter, I have no objection to the accused being granted cashback, but Your Honor, I have an application to make that this matter be mentioned on the 6th of May 2021, because we intend to consolidate it with a criminal case. Criminal case number E-517 of 2021, which is coming up for mention on that day in City Court number 2, Your Honor. Sorry. My name is Mayeka. And I do appear for the accused person. Objecting to prosecution's application for consideration of the suit. And we also agreeable for the mention to come up on the 6th of May. What you shall be requesting for in the meantime are for copies of the charge sheet, as well as any other witness statements that the prosecution might be relying upon in this particular matter. Mr. Blessed, John.